Mimi ni Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, ambaye leo nimealikwa kufungua mkutano huu 49 wa TCAA. Kwa kweli nawashukuru kwa kunialika katika hii shughuli, kwa sababu shughuli yenyewe ni muhimu sana kuhusiana na masuala ya anga. Mkutano utakuwa ni mzuri na utakuwa unatija. Na pia katika maelezo yao walisema kwamba ataenda kutembelea kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume. Kwa hivyo naamini ziara yao ile ya wanakamati italeta tija sana, kwa sababu lengo ni kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hivyo watakapotembelea pale, na kwa kuwa tunatarajia kufungua terminal 3, kwa hivyo zile changamoto ambazo zinatokea katika terminal 2, kwa hivyo kule hatuzitaki zitokezee. Kwa hivyo watakapokwenda pale wakiona changamoto, watakuwa wanatusaidia kuzipunguza zile changamoto, na tukenda kuhamia terminal 3 itakuwa changamoto zile hazipo, na tutafanya kazi kwa ufanisi kwa ajili ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Asante na kushukuru. Tumekuja hapa Zanzibar, kuna kikao kikubwa cha kitaifa cha Kamati ya Uwezeshaji na Urahisishaji wa Usafiri wa Anga ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kamati ambayo inaundwa na wadau mbalimbali ambao wanahusika katika usafiri wa anga. Sasa kamati hii imejikita zaidi katika utekelezaji wa sheria na mkataba ule wa usafiri wa anga wa kimataifa maarufu kama mkataba wa Chicago wa mwaka 1944. Unataka kwamba usafiri wa anga katika masuala ya abiria pamoja na mizigo yanapopita katika viwanja vya ndege yapite kwa urahisi, yapite kwa usalama, yapite kwa ufanisi, lakini na kwa haraka. Kwa hivyo basi kusiwe na suala la abiria kucheleweshwa sana katika viwanja vyetu vya ndege. Wasicheleweshwe sana pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Abiria anapokuwa katika viwanja vyetu vya ndege apate faraja kama msafiri. Kwa hiyo aidha kama anaondoka au anawasili, basi apate faraja, akutane na faraja, asikutane na bugudha. Apate urahisi wa kuweza kupitia hatua zote mpaka anapotoka nje kuingia kwenye gari na kwenda zake mjini. Au kama anasafiri, basi aingie kwa urahisi, akutane na faraja, akutane na watu wenye bashasha, akutane na huduma nzuri, apite kwa haraka, pasi kuwa na mafoleni yasiyokuwa na sababu. Lakini hatupendi pia vile vile usafiri wa anga utumike kwa mambo ambayo ni haramu, kuleta madawa ya kulevya au kusafirisha madawa ya kulevya kutoka nchini mwetu au kuyaingiza. Lakini masuala ya vitu vingine vyote vile ambavyo ni haramu, vitu vyote ambavyo ni haramu ambavyo tunavifahamu kama ni haramu, visitumike kupitia usafiri wa anga.